Yo, ladies and gentlemen, it's your boy Sir Legion. Welcome back to another FIFA session on the channel, ladies and gentlemen. As you've seen from the title, guys, this is no ordinary FIFA game. I'm out here today with Bashtub. Bashtub, will say hi. Before I even explain what today is, please say hi. Bashtub here. Thank you. It's been an honor for being here, sir. Thank you for being here. It's really an honor. Yo! Ladies and gentlemen, welcome back to another banging session on the channel, ladies and gentlemen. We're out here playing FIFA on the channel. This is not an ordinary FIFA game, obviously, because today, guys, I'm here with Bashtub. Now, you guys know, whenever I'm here with Bashtub, we're about to do something extremely stupid. I'm extremely fun, and I say I need to do something more with the video. But before we even explain what's happening today, please, Bashtub, say hi. What up with you? Yo! It's your boy Bashtub here. Welcome back to another banger. Yama, it's Bashtub. Yama, I thank you for 400 subs. Ah, 400 subs, Yama. Thank you very much. We are close to 1,000. Yes, not. Thank you, Yama. It's really appreciate it that you give me. Well, yeah. Yo, mate. I really appreciate that you gave me the 400 subs. Anyways, that's Bashtub, Yama. His channel is in the description. I'm going to try to put the video in again. You know, when Kemina Bashtub, Yama, it's lit. And today, guys, we are doing FIFA, but FIFA with a twist. FIFA Kawaida, as you can see from Bashtub's hand here. So we are playing FIFA. Slavery FIFA. Tulia funguka baba. Tulia funguka hii. Ah, nyembamba yani kama hivi. Ongwa simu nini? Kwa watu wao wana sisi. We are playing Slavery FIFA with Bashtub. Hebu sikiza hii. Mbona fanya? Unajua kufanya. If he scores a goal, pop pop, he gets the chance to win me. But if I score, I will beat him as well. Tara ni jawasi mchezo. Now, for those who don't know, Jamaa, Bashama is one of the best FIFA players. It's hard to admit, like, I have to say this, he's one of the best FIFA players in Mombasa. Mama, man. Kama wafikiri wewe ni mkali, his channel is in the description. Challenge me. Bas? If you beat me $1,000. If you think you're better than Bashama, his channel is in the description. Mimi ndo nakwambia, Bashama is one of the best players that I know wa FIFA. Nika vile hirsi kwenye Fortnite, ndo Bashama kwenye FIFA. Ushaona sasa. Now, it's not gonna be fair, kichagua team na michagua team, and I can't lose. I'm not that good in any game I play. You guys know this. So for the first game, I'm gonna choose the team he'll play. He'll play with. And for the next game, I'm gonna choose the league that he can choose the team from. Ushaelewa? Game ya kwanza namchagulia team huyo. Sasa game ya kwanza mimi nachagua timu ambayo nataka mimi, lakini yeye anampa timu ambayo nataka mimi. Maana yake huyu jamani mkali. Sasa game acha chiko Liverpool, nitaluzi ni ushaelewa? Ni kama kwa Vanirsi. Ushaelewa? Game ya pili namchagulia league huyu jamani. Mapi ya chagua timu ambayo nataka yeye mwenyewe, mimi nachagua league. I hope you guys understand. For those who don't know what's happening, you'll understand as the video progresses. Anyway, please smash the like button. 1000 likes. 1000 likes for another video like this. 500 subs. 500 subs. 1000 subs on Miguel. Bas 1000 subs on Miguel. 2000 subs strip FIFA. Bas utakaifunga hapo wangu. Ah, bas ishaisha. Unajua anaenda kutembea mpaka town. Eh, nyumbani. Ah, ishaisha. Hii hapa hii. Kwa sababu ni negative. Ah, kwa sababu ina nyota moja. Hapa sijaangalia za negative. Damas ni ndio shoga gani. Zamas. Eh, wa Mwarabu achagua hii. For the first game wanda na hiyo. Bas. Acha chagua Liverpool kwa sababu ndio mwangu apenda maksudi hapo zake. Ah, yeah, boys. Ah, wale check ukini funga. Umeanza. Ah, wana tapasi wa jukuto wa indul mabana. Ah, akiamu watukubaliani. Tumeanza, mashama. Na kuiti mimi ukini funga nyingi. Ah, GG. GG, mashama, GG, mashama, please. Mashama, msema wadi kuchesa, mashama. Wala msema wadi kuchesa na iti imu. Msema wadi kuchesa na iti imu, mashama. Rewind it. Hakuna atwe sabu, mashama wadi kuchesa na iti imu. Well. Wallah sawa ni sana hii timu mashama. Sikuwa na mika sasa hivi. Hebu ndoka hapo. Simama ndo mashako. Mashama sawa ni sana hii timu. Wallah hii si fair. Hata timu pia. Hamna noma. Twende za. Hakuna bwana kwa Liverpool leo atapata chance. Mwangalie jivua. Ujienga kwa kweli. Hebu piga pause, ndugu yangu. Eh, hapa sasa tampiga hivi basi kwa bao ya kwanza. Ah, vile utakao, vile utakao upige. Lakini sasa ndio ukinipiga huko nitakupata hadi hapo. Naika hivi, Wacha wewe na utaufari yako utasema kwa nguvu nione. Ni kweli lakini ndio kwa nguvu sio kwenye kamera. Ni kata basi hala hata sina friction. Hala kamera ucheke. Wacha wewe ni ujiga wala. Damn!
Wanaenda kugusa bro. Please, ah, this is so. I'm going to go to the house. GG is in the chat, subscribe to Bashu. Oh, my, I'm going to go to the next team. I'm going to go to the next team.
Wale jama bada fudani msubscribe ni sufuka 10k sifa internet hivyo. Wallahi, fudani msubscribe na mushare kila mara. Sasa hivi 1k subs 1000 likes kwenye video, atufa internet na hivyo shanzi. Mjinga, why did they come with this idea kwanza? Wale no idea hapo ye. Sulemari FIFA ita bang, dube ya banger, dube ya banger. Ushanzi kwenye, basi ngote na kikamera utapo mtaniki ya tanabari na sijajieka. Ngote na kikamera fizuri. I'm going to go to the camera. Can they hit on the break? Ah, bona sasa! Nothing is making it through, maze. Ah, kwa maswali. GG's, boys. Nyaka basi, nyaki bana, jamanya. Basi ama ulai kuna something wrong, like maze. Ah, kuna something wrong. Ah, basi ama kuna kitu wrong, like maze. Ah, wallahi ni ujinga. Jama kuna kitu wrong, like basi ama asemi. Wallahi, kuna, wallahi na, paspia, kuna kitu wrong. Mbona kulikipangu wa nyaki sasa? Yeah, this is where we end today. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one. GG's. Ah! No! Ah! I'm going to go to the next one.
demande wa kucheza goalkeeper ni ya kweli. Bashama na kudara. Wallahi. Mimi angalia mimi nakwacha unipige lakini Mungu anajua na kudara. Wallahi. Nani wewe usagare? GG's. Unyinga kweli basi mara hii timu ni mbaya sisi kutia salimu na ufani pita moja tarehe game inaanza imeisha game eh taki unyinga hapo tunashaje mara chakusafisha hata kudoleta futu tutaandika na kambe mambuzi hapo.